Raila Amolo Odinga alikuwa mmoja wa viongozi mashuhuri wa kisiasa nchini Kenya. Alijulikana kwa msimamo wake thabiti katika kupigania demokrasia, haki za binadamu na mageuzi ya taifa. Safari yake ya kisiasa imeacha alama isiyofutika katika historia ya taifa na mchango wake umegusa maisha ya mamilioni ya Wakenya. Katika taarifa hii tunatazama maisha ya mafanikio na uongozi kama ambavyo mwanahabari wetu Gideon Kipkoech ametuandalia. Raila Amolo Odinga alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya aliyejulikana kwa mchango wake mkubwa katika harakati za demokrasia, haki za kibinadamu na mageuzi ya katiba. Alizaliwa mnamo Januari 7, 1945 na alikuwa mwana wa Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa kwanza wa Kenya. Alisomea uhandisi wa mitambo katika chuo kikuu cha Magdeburg, Ujerumani, na baadaye akafanya kazi kama mhadhiri na mhandisi kabla ya kuingia kikamilifu katika siasa. Raila alihudumu kama waziri katika wizara mbalimbali na baadaye akawa waziri mkuu wa Kenya kati ya mwaka 2008 hadi 2013. Katika maisha yake ya kisiasa, Raila aliongoza chama cha ODM na alikuwa sauti ya upinzani kwa muda mrefu. Alishiriki katika uchaguzi wa urais mara kadhaa, akisisitiza umuhimu wa haki za uraia, tawala bora na usawa wa kijamii. Alihusishwa na mchakato wa mageuzi ya katiba ya mwaka 2010 na alijulikana kwa juhudi zake za kuunganisha taifa kupitia maridhiano maarufu ya handshake na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018. Kitwa taitika kupambana kwa ukombozi, kupambana kwa ukombozi. Raila Odinga alifariki duniani mnamo Oktoba 15 mwaka huu akiwa nchini India, ambako alikuwa akipokea matibabu ya macho. Kifo chake kilitokana na mshtuko wa moyo alipokuwa akitembea asubuhi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Taifa la Kenya limepoteza kiongozi wa kipekee ambaye historia yake itaendelea kuishi katika nyoyo za Wakenya na kurasa za historia ya kitaifa. Kiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Gideon Kipkoech.